Kikaa na vijana wengi kwa ujumla, moja ya jambo ambalo nalizungumza sana ni ukosefu wa mtaji. Kila mtu anaamini kwamba ana wazo ama idea ambayo kama akipata pesa za kutosha anaweza kuanzisha biashara ya ndoto zake. Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kukuelezea maeneo manne ambayo kama ukiyajua vizuri anaweza kukupatia pesa za kuanzisha biashara ya ndoto yako. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe kama bado hujisubscribe kwenye YouTube channel yangu, make sure unafanya hivyo ili usipitwe na video ambazo zinawekwa kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Eneo la kwanza, ama njia ya kwanza ambayo unaweza kutumia kupata pesa ambazo unaweza kuanzisha biashara ya ndoto zako ni kupitia personal saving ama akiba binafsi. Kweli ni kwamba unaweza ukadhani kwamba huna kiwango cha pesa, lakini kuna pesa nyingi sana zinapita mikononi mwako kwa mwaka mzima. Sasa njia nyepesi ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kuanzisha biashara ndoto yako ni kuweka kiwango kidogo kidogo cha pesa unazozipata ili uanzishe biashara ambayo unayotaka. Kweli ni kwamba wakati mwingine unapoanza watu inawezekana wasiamini kwenye wazo lako. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujiwekee akiba taratibu ili kusponsor ama ili kuanzisha biashara kwa ile wazo lako ambalo unataka kulifanya. Lakini jambo la pili ama njia ya pili ambayo unaweza kutumia kupata pesa za kuanzisha biashara unayotaka kupitia mikopo. Kuna SACCOS, mikoba, lakini hata ndugu unaweza kuwatumia kwa ajili ya kupata mkopo wa kuanzisha biashara. Lakini jambo la msingi ambalo inabidi ulijue kuhusu mikopo ni kwamba usikope pesa kwa ajili ya chakula ama kwa ajili ya matumizi mengine nje ya biashara. Lakini pia unapokopa pesa, make sure una mpango ambao unaelezea jinsi ambavyo utatumia hizo pesa zitakuzalishia faida, lakini pia jinsi ambavyo utarejesha hiyo pesa kwa yule mtu aliyekukopesha. Moja ya mtaji mkubwa ambao inabidi uwe nao kwenye maisha ni uaminifu. Kwenye swala la mkopo, moja ya mtaji mkubwa ambao utakusaidia ni uaminifu. Jambo la tatu ama njia ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kupata pesa za kuanzisha biashara unayotaka, tunasema ni ubia ama partnership. Kweli ni kwamba wakati mwingine unahitaji kuwa na hela nyingi, lakini unahitaji kufahamiana na watu wengi ama unahitaji ubia ama partnership na watu wengi kwa ajili ya kuzalisha kiwango cha pesa ambacho unakihitaji ili uanzishe biashara. Inawezekana wewe ni kijana ambaye unataka kuanzisha biashara ambayo labda ina cost ama ina gharimu shilingi milioni moja, lakini ukipata wenzio watatu ambao mnaweza mkachangishana ama mkaongezeana laki tatu tatu, unaweza mkaanzisha eneo la biashara. Kwa njia ya tatu ambayo unaweza kuitumia ni kujaribu kufanya ubia na watu ambao mnataka kufanya biashara inayoendana. Lakini jambo la mwisho ama jambo la nne ama njia ya nne ambayo unaweza kutumia kupata pesa za kuanzisha biashara unayotaka ni kuuza vitu visivyo vya lazima. Kwenye maisha, moja ya kitu kikijua kitakusaidia ni kutofautisha kati ya mahitaji ya lazima na mahitaji yasiyo lazima. Kuna vitu kwenye maisha tunaviita wants, vitu ambavyo unaweza ukaishi bila kuwa navyo. Sasa vitu kama hivyo unaweza ukaviuza wakati mwingine ili kuzalisha kiwango cha pesa ambacho unaweza kukitumia kuanzisha biashara yako. Tofautisha kati ya needs na wants. Mahitaji ni vitu ambavyo kuna vitu ambavyo huwezi kuishi bila kuwa navyo, lakini kuna vitu unaweza ukaishi bila kuwa navyo. Uza vitu ambavyo unaweza ukaishi bila kuwa navyo, na unaweza ukaichukua hiyo pesa ikakusaidia kwenye kuanzisha biashara. Ukiyafanyia kazi mambo haya manne na kuyachunguza vizuri, basi baada ya muda utakuwa na pesa za kutosha ambazo unaweza ukaanzisha biashara unayotaka. Lakini kuombe jambo moja, kwanza niandikie hapo chini kwenye comment njia gani kati ya hizi nne utaanza kuitumia na unadhani ukiitumia vizuri itakuzalishia pesa za kuanzisha biashara. Lakini pia ni kuombe usikose sehemu ya pili ya somo hili ambapo litakuwa linaelekeza jinsi gani ya kutambua biashara inayokufaa. Baada ya kujua njia ambazo unaweza kuzitumia kupata pesa za kuanzisha biashara, sasa sehemu ya pili tutajifunza jinsi gani ambavyo unaweza kugundua biashara inayokufaa. Tukutane kwenye next video. Inspired by love.